Mutati. Itabiote has been caused by a few politicians. Watu wawache siasa ya upusi. Ati fulani ya kufanya kazi na fulani, amenunuliwa. Udhie wana mbere. Let us see how we can strengthen our own farmers, support our own farmers. Sasa hii maneno wabebe wapeleke kila mahali. Na mawoni, Magi Uteti. Siasa igauka na ipie. Tarukimu mboresa kuwa ya wengi. Na kizingura vibaya, nini wanaishi kuna kataa kumichagua tena. Thank you, Mwiruri Luambui TV. Nudwa kusema ni nadu iringi kivuwa ikio mundi. No mundi ni namugeni wabata muno. Nike governor wambere dini wa county ino ya Embu. Eta kwa governor Matinu Wambora. Tukienda atuve kana atuve mwere kera wa maundu mairi. Matatuna makiria mare maradhi na mbere kabinda rigaka. Dini wa Burundi wa Kenya na makiria dini wa county ya Embu. Nye mbita kwa D.N. Makenge. Ditu andiri na anasenjia. Mwishimu wa governor. Thank you, Daniel. Asante sana. Nungua kwetikira kutupa na pasi eno. Mime datugi na karugi muno na ebenya. Nungua kabinda. Mwandu megie wosi wa ibandi. Wosi wa kula. Mwandu nika mwandu karadie na mbere kabinda liga. Kadini wabururio etu wa Kenya. Wa wosa kula. Na atonguli ni matutete miari yao. Makigui dia mwana iti adia wose kula. Matuende kumenya pengine target ya ilia ivo. Dini wakaunti ya kuya Embu. Ni taigana mure siria wakoro wa magio sakura na pengine kambu kangi main kareji mafote kwa sakura. Target yetu huku Embu ni ganaria merongo etu. Engri ganaria merongo etano. Ganaria maina ibande na ni ereji kwa sakura siya kudurana. Fota skala. Kwa huo mtuwa iria manu kwa iria wanenki. Ria makiniti miaka 18 na maina ifande site tondo exercise yeno ndani ya labira mwezi 14 wa February ubwo medenya ni minini na bakavau speed ya ari maosha kura nini ni mono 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 wishiria andwete ni mamenya leta ukanda ike ya mwisho chambia ukinya mwezi 10 mwezi 11 12 13 mwezi 14 kwa mwili wa kaili vio pulware niyo tukambia kwa wana aduma keingima nonuwega kwa mbili ya tele uosha ibande uosha kura tondo IBC maina officers ituo shiode shia ya kwa wachi shia polling stations na aduma kila liye kwa wiki kwa wili tuagelia muno kuma Andres tamu ni mbirigete mnyeje kwa Andres wanaiji tuwe na alwa national minister wa public service ya kwa ina marakite na nindushia kwa ina stand shia au shia NYS na youth trust fund, youth enterprise fund, women trust fund na kadhalika niko tu encourage wananchi na huduma services niko tu wote ku encourage wananchi yetu moshe kazi ya kuikia kura tondo imetera mweri nyanya wa mweri wa kanana hiyo ndiyo matendia endeno niyo idurano endeno niyo wena vata mbuno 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 tuwa tutaina nduwega nwa uosha kura tuwa takure mwani kukura na tongo liya ena na niku tutaleka kambini ya kule nangu mwose kura mwose kura tutaku menyagitumi ya uosha kura mwose mwa gavana nuna ahi patoli kukana gitumi kireku kia kwebu hili ya mwanainchi atiyewera wake, atiyewa kwa sekura mwishiru wa mwiri utongore nwa batabai tonge rawa shakura tudure ya tongori ya yenga nitukurwa na tongori ya urumi ya keta itani na makambili ya kwerira na nitikakura hitu letri kuko kavamo wa shetikura kwa wingi niko tukata kutonya tongori ya yenga ya mwishio lewe ya president level ya governor, senator, MP na MCS. Niko tukoletwe na tongu ya garema kutuwalili ya maendeleo kini wa Embu County na Kenya. Thank you very much. Kuna kamundu wali kiweka kabindari kakanda ikani nibyo tukite. Pengine nwe kwa wetu brief kara ikandwe. Niku mundulia utuilolete kabindari kakame nipina kamundu kabangeka. Kwa nileka elai, ileta kwa fragging off.
Kuroji safari ya mzee Victor Isaac Asugo, mzee wa 75 years mwakoni. Yoto rete eskene muno na walksia marathon. Ni agenda walksia ndakaini, marathon sia ndakaini, wana sia first lady. Ya sia Beyond Zero campaign. Na nu iskene muno. Na umite huku kaunti yetu, kure runyeje kiimu. Na mara nyitanire na founder wa Peacemakers, NGO, kwa Christine, kwa wakulia keri, kero jeje, na committee ya Peacemakers, na ni live member wa Peacemakers, vice mia. Yu maoka kuombira ne ni frago wa mzee, ni wavote kujie, ambiri ya safari ya kumayembu, ya kurisi fanzi nuluwa, siyana siyangia. Dino center ya Peacemakers na yengi marani duteri nyo maembuwa di Kirinyaga ama Kirinyaga di Raikipia mtu kirete na nyuke mabuwa di Meru County mabuwa di Darakanili County ashokeru shoni County mabuwa eidhano na safario ni kuruwe ekidhi na mbre nikuwe kumina gitu nwa nyaburu kena. No, I'm not sure if you're a man. Ma tomore tweni Christine founder na mzee Isaac Kasugo nibwo tukure tie ateti na tongoria account na twana tongoria Kenya tukure tukiga mani ya campaign na ile atore atonde kamishema ni ya siasa na ile atore tia kura tutakurumana tauto mangun sia kudoke mishema ni ya yenge na tutakudoke I was able to get a lot of money. Na mwisho ni nari yodhuwa manje wa nani. Na angiola kweri maina vati ya kwe yodhuwa manje. Na angimera maandika memorandum kana petition. Ngazi kiri ya maoni mao na tutatue pili ya maina yu. Kuhuri ya mwishimu wa kiri kwa hiyo na kento. Nwa kiri ya mwishirele. Mayara akaru toni ngini kwa kwa wai mjumbe wao. Ngini kwa wa oversight ile elections ya officials ya maiku. Era matai popular na nguzi ya kwe na tia ngini mwono shia maji kereo mara ifambia nyingi na maji matuka ya ndishionde na nguzi ya ni mara karamao unge aluriri wega mshima ni ushua ina agregi mwono makiri ya giri ya inya kwa ina mshima kwa ina agregi mwono ne nge nila umaga cross the board kumakwe ongia, kumakwe waze, kumakwe mwana. Mungu tiweja ningu nsia hae kwenye mwondo. Ni kuandu mayara kakungu wa dhira siya maji. Na ni tuwerigete kuyana dhina toshu korea kieni, kieni wota. Na nwangu ziwa kore ingi kieni wota. Kutamenino, utatua madhira mamae. Kogu
otogo hakikisha ni tuadhiria madhina mamanje dhinu wa kauti ya Embu. Ni wana inje mavorele. Numa inaaki ya kukura madhina, ya kukura maraigua, wakura tiake mu. Thank you. Tuadhiria wa these water companies. No tuende kwamba kumenya kiumo kulingana na watho ulio ripoti ni wagatibere ya bitukiro ni mwana ichi mwaka wa 2010 mheshimiwa gavana maundu kana maundu meji maji makoro kwa madhi tu ni kukuta wiro mheshimiwa gavana manje wewa manje ruta wani individual water providers na ni companies registered companies na makoro wana articles at the Memorandum of Association, the quality of the Mamaji, knowing the accounting government in the oversight taga, the running. No Kurakuina Tongo ni Mavuwe in the Beria Katipa, and no Kuramayo Aku Bakari. No Ameruva Nongina, Vanaji Makarega Kena, Nani to me, Nandigi Acti Mata Mandicated Memorandum, Tondo Dingi interfere in a company, Bakanya Memorandum Toria. Atongoria kieni water stakeholders ya kieni water and sewerage sanitation make it ni wuni eri wanayanga kaka make wo ni gondo me memoranda mwisho na tutatue tena sio ya gukorwa ni maugiriria mutongoria ria urani mari present bin wa dikali nene that is national government kiai kia mbunge matibu kugere byari we mutongoria wa county government ire irugamirite kanire wete ndetu si imagine sisi authority tio ro a billion magana muwanja iri a arutire treasury mil nishoni shi ngena giyambi to ndo akura matirega na mil nishi atumeru nona bara de nora umira itu mara mri uto ndetine na retire pieshi to akura pieshi ti aruta ro ro chiagre ni konta ando shi matingega na Thank you very much. Wana korwa still na korwa kama duga kore toka kianza. Nani nika kuwa kana nira kuwa iru master ndo. Tika ndo confirmi tika nango confirmi teni ni ita journalist. Ukia kati angwa ne mane ge nanga kure mo simu agamana. Ni adu mambe tema kia duga nao. Ni wana korwa ti ni gavana directly. Mari tu nao ni arata ma gavana. Ni guma ngau kakule ni ngau portfolio. No. You need to use this. Ando ngiri nyongeri na wate mzee. Ngiri na ando ngiri nyate. Inegiri ya umaga cross. Edi ya guzi, litu menyari ya guzi ito metuwe. Tudukura tu itu groups tuwa youth. Nuru ongi kone inegiri ya wazee, inegiri ya ongia. Sova ina ndeto. Uti na india kwezi za na excuses. Nuangi ya to solve problems. Sia wanaichi. Tuta kwezi za na excuses. Isi ya sari shia kwekoro, isi ya mani kumariana tuikire MP. Elisionde. Mwenye Kristo, mpye tikanete na upozu wala. Utomoria wa afunja. Mwenye ni mwa siyasa ni siyasa na nini? Mwenye siyasa ni siyasa, nini pia tete siyasa itaisi ya mani. Asante sana. Kiuge lugi ya kutia mwiso. Mwona solution kana kivonye kio doyo, dhenye kufeto kira lubirikali yaku, anuwa ya tamamu tele kate. Madina mama mabesa nide, kana mama makore tomaki matetia tolu ni mama anje, mwona toko matatua tele. Lima utele ka, ito kumatelia ukura na tongoria ega, na kumatuaridia, na togiri ya kumenya yeno kambiri, miyego ni marashe mani ya niguma andetene memoranda, kana petition. Meko uwa ni tatatua tapsa mara moja. Uyu wa manje, ukuro pengine wiru nyeje, kana ukuro wa vandu vengi ule wanasema ni na mateta tamaru, wanaisi matuwa mewa. Toma kavote na shukiri kufuru wa neandua ngandori dienda. Mano mara kama ina vira shia manje no ne acho que kufanya dena shia vira shia management na kuishi ya nitra med ta stakeholders na directors mena vinya wa ku discipline management na kuishi hiyo ni kutira ndo ito kurumiria kwa ngando ligenda mano mara kama ina vira shia manje no ne acho que kufanya dena shia vira shia management na kuishi ya nitra med ta stakeholders na directors mena vinya wa ku discipline management na kuishi hiyo ni kutira ndo ito kurumiria ndo na kuishi hiyo
Asante sana. Thank you muno mwiroreri wa Mbugi TV nundu wa kugwatana nathuĩ kavinda rika kuongerera rĩ na mũciĩ wa gavana Martin Wambora ũrĩa nĩkĩ gavana wa mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Embu. Niĩ mbĩtagwa DN Makenge nginyagia tũgacemania kavinda gaũkĩte korwa wĩna kĩbua kĩega. Thank you. Asante.